بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1441 katika darsa ya kitabu at-tauhid al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. رفقي باب قولي اللهم اغفر لي إن شئت. نوم بهم لانغو نسكيليزكو مكيني سانا نهاصوا سوى كسودي سانا طلاب العلم سباب جامو كما إلي نشاوائي كولي سوميشا كيشا كوكتو فهامو وينجي كتكواتو لكاليتا متاتيزو نا نكمبوكا نلسومبولي وسانا نا واتو وينجي سانا كوكتو فهامو هم لانغو. اللهم اغفر لي إن شئت. كيوفوبي نيني معنى كسيما اللهم اغفر لي إن شئت. معنى كسيما اللهم اغفر لي إن شئت نكامم تكسيما إيو ملاوانغو نسامهي إكيو واتاكا. أمزور رحمك الله. Ewe Mola wangu nisamehe ikiwa wataka. Imana ikiwa wataka nisamehe, ikiwa wataka usinisamehe. Utakalo katika hilo mimi haina wasiwasi. Fahamu. Mwambie Allah ya Rabbi, ikiwa wataka nisamehe, ikiwa wataka usinisamehe. Hivi kweli ni adabu mtu kumwambia Allah maneno kama haya? Kumwambia Allah kwa mfano una shida. Ya Rabbi, mimi nina shida fulani. Ikiwa wataka niondolee, ikiwa hutaki basi acha. Ni sawa kusema hivyo? Kwa ikiwa si sawa ndio ninachokusudia hapa. Na ndio kilichokusudiwa katika makatazo. مناسبة هذا الباب لكتاب التوحيد نهي ونيشا فيها خطاري يهد جامبو نهوزي كواميني كوا هد جامبو لمينيها سانا كتكن لمزيتو مرنغابي متوكم بيا الله أكفانيه سهادي وسيما إن شاء الله مرنغابي وانغابي كتكواتو أمباو متو هو أمبيا دعاء وكسيما بدل يا آمين أكسيما إن شاء الله ndio mlango huu au akasema amin insha Allah. Na hii ni tofauti na kumwambia mwenzako kuwa tutakutana kesho insha Allah. Hapo ameweka mahali pake. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Katika suala la kusema kuwa tutakutana kesho, hii si dua. Hii ni ahadi umemwahidi mwenzako, sio? Mauadi mmepanga. Sasa hili liko katika mipango ya nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ni mangapi ambao sisi tuahidiana lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hajataka yawe, hayatakuwa. Huu ni mlango tofauti na dua ni mlango tofauti. Ni vitu viwili tofauti. Ukimsikia mwenzako ukimwombea dua na kuombea Allah akufanyie sahali jambo lako fulani ambalo pengine labda umemwona mwenzako ana uzito
akisema amin insha Allah mkataze, mwambie makosa, sema amin tosha, sema amin, sababu hilo jambo unaloombewa halija kuwa kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala likamshinda. Liyazima almas'ala kama takavona hapa. Munasabatu hadha albab likitab at-tauhid, naini faida muhimu sana, faida muhimu sana. Nasema haya kwa sababu mimi nimeshangazwa sana. Nafikiri miaka miwili mitatu iliyopita tulizungumzia mlango huu katika kitabu al-adab al-mufrad lil-imam al-Bukhari, mpaka wakatokea watu wakarekodi na audio, huyu shekhe muongo akataza watu kusema inshallah. La la la, ule mlango mwingine, na sisi tuzungumzia mlango mwingine. Huu mlango mwingine tukusudi kuwa haifai mtu kumwambia mwenzake tutakutana kesho inshallah. La, hii ni sawa, lakini hapa tuzungumzia kuhusu masala nini? Addua. Katika dua, unapoomba dua ni haramu, bali ni naqs katika tauhid, ni naqs katika tauhid na ni ukosefu wa adabu na Allah subhanahu wa ta'ala, bali yaingia katika madhambi makubwa kusema insha Allah katika dua, sababu ni naqs katika tauhid kama mtakavyoona hapa kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kushangaza, hii hadithi iko katika Bukhari na Muslim, lakini wengi katika watu hili hawalifahamu, au kwa kule kuzoea basi imezoeleka katika ulimi, lakini ni makosa. Tuzungumzie hapa maneno ya Sheikh Zaid al-Madkhali rahimahullahu ta'ala katika sharh yake al-adab al-mufrad, akataja ni katika madhambi makubwa mtu kusema maneno kama haya. Tutajua ni kwa nini. أما كان قول اللهم اغفر لي إن شئت يدل على فتور الرغبة وقلة الاهتمام بالمطلوب لاستغناء عن الله من ناحية، ويشعر بأن الله تعالى قد يضطره شيء إلى فعل ما يفعل، وفي هذين المحذورين مضادة للتوحيد، لذلك ناسب عقد هذا الباب في كتاب التوحيد. الشيخ الفوزان حفظه الله تعالى اسمع ككوا ketika mtu kusema Allahumma ighfir li in shi'ta, ewe mola wangu Allah nisamehe ukitaka, asema yadullu ala futuri raghba, kwa kuwa hili neno laonyesha kama mtu kuwa mchovu katika ile raghba yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qillati lihtimami bil matlubi, na kutokuwa na ihtimamu na kile anachokitaka. Bimaana ni kama amwambia mola wake kuwa ukitaka nipe, usipotaka sini pesina haja nacho, sina ihtimamu na ile jambo. Walistighna anillahi min nahia, na ni kama mtu ametosheleka na Allah katika upande mwingine, ni kama hamuhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Wayushiru bi anna Allah ta'ala qad yattaruhu shay'un ila fi'li ma yaf'alu, na katika mtu kusema Allahumma ighfir li in shi'ta, ni kama kuna ishaar hapa ndani Allah subhanahu wa ta'ala, kuna jambo ambalo laweza kumsukuma katika kufanya jambo, ni kama kuna jambo ambalo laweza kumsukuma eti kufanya jambo, na katika makosa haya mawili ni kinyume na tauhidi iliyokamilika ya Muislamu. Kwa sababu hiyo ikawa ni munasib kabisa kutajwa mlango huu katika kitabu tauhid, sababu hili jambo la gusa tauhid ya Muislamu. Babu qawli Allahumma ighfir li in shi'ta ay annahu la yajuzu, haijuzu kusema Allahumma ighfir li in shi'ta. Fi sahihi
أي الصحيحين البخاري ومسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يقل أحدكم اللهم اغفر لي إن شئت. أسيسيم مجاوين اللهم اغفر لي إن شئت. أي ملوان نسميه أكتاكا. Mtume salama sema asiseme mmoja wenu mbwaa jambo kama hilo. Na hapa ametaja dua ya kuomba maghfira, lakini yaingia ndani yake kila aina ya dua. Kwa kama vile haijuzu kuomba maghfira ukasema Allahumma ighfirli in shi'ta, kadhalika kila unachomuomba Allah subhanahu wa ta'ala haifai kuweka neno hili in shi'ta ikiwa wataka. Kisha akasema mfano mwingine, Allahumma rahamni in shi'ta, ee mola wangu nirehemu ukitaka. Sasa labda pengine watu watatizika in shi'ta na insha Allah. In shi'ta na insha Allah maana yake ni moja ile ile, tufahamiane sasa. In shi'ta na insha Allah maana yake ni moja. Allahumma ighfir li in shi'ta wamkusudia nani? Yarejea kuwa mkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukisema kwa katika dua amin in sha Allah ni sawa sawa na kusema amin in shi'ta. Yani hili jambo analoniombea ndugu yangu ama ninaloliomba naitikia kuwa litakabalie. Amin manake mojawapo katika manake Allahumma stajib, kubali maombi yangu haya, lakini insha Allah yani in shi'ta, ukitaka kubali, usipotaka usikubali. Mimi yote mahili kwangu ni sawa kama kusema hivyo. Kisha akasema Mtume صلى الله عليه وسلم liyazim almas'ala, ay liyazim fi talbatihi ويحقق رغبته ويتيقن الإجابة. ليعزم المسألة يكوى أوين جزم نكوكاتا كتك كيلي أنتوكيومبا رغب ياكي أي حكيكي كسوساوك والله سبحانه وتعالى نا أوين يقيني كوى الله أتمتقبلي كيلي أنتوكيومبا. Na vyote hivi ni katika sababu za mtu kukubaliwa dua yake. Kwa mtu anapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuombe akiwa na yakini, asimjaribu Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana ngoja niombe nione kantapawa maspei hupati. Yakulu Allah subhanahu wa ta'ala fil hadithu kusi, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko katika dhanna ya mja wangu anavyonidhania. Ukimdhania kuwa Allah atakupa unachokiomba, wallahi Allah atakupa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja kuwa dua yoyote anayoiomba mu'min maadamu imekusanya masharti ya dua, Allah hairejeshi dua kama ile. Imma atampa kile anachokiomba au atamuondolea shari, na pengine iwe kubwa zaidi kuliko kile anachokiomba katika khairi anayoiona ni khairi kwake, au atamwekea siku ya kiyama wakati anapohitaji ampe kile anachokitaka, kama alivyoeleza Mtume salam haya mambo matatu. Lakini dua ya Muislamu anaomuomba nayo Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala hairudishi. Allah subhanahu wa ta'ala atuamrisha na kusema ud'uni astajib lakum. Na wakati wote unapojiona kuwa umeelekea kwa Allah waomba dua, ujue hiyo ni taufiq kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hakukuwafikisha isipokuwa ataka kukujibu hayo maombi unaoyaomba. Kwa kuwa na yakini ndani ya moyo wako kuwa kile unachokiomba Allah subhanahu wa ta'ala atakupa, wala hakuna kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nilipi kubwa unaoliomba wewe
ambalo litamshinda Allah aliye na sifa aliyojisifu nao na kusema inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah ni mweza wa kila kitu. Ya ibn Adam, لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألني كل واحد مسألته فأعطيت كل واحد منكم مسألته ما نقص ذلك من ملكي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. Ewe mwanadamu, lau kama mwanzo wenu mpaka wa mwisho wenu katika majini na watu watasimama katika uwanja mmoja, kila mmoja akaniomba lake, nikampa kila mmoja anachokiomba kamili, haipungui katika ufalme wangu isipokuwa ni kama mfano unavyotia uzi katika bahari kisha ukautoa, au sindano katika bahari kisha ukaitoa, angalia yatokana nini. Kweli hivi ukitia sindano kwenye bahari utoke nayo yatokana maji kiasi gani? Yahesabika yale maji? Wacha sindano, nenda kama kifuvu chako ubebe maji pale baharini uondoke nayo. Umeondokana kitu? Boza, nenda kachukue tanki lile, tanka kateke maji baharini utoke, utokana nini? Yatokana kitu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala afanisha na sindano hili, baada ya kuwa kila mmoja ana yake anayoyataka, akampa kila mmoja wa mwanzo mpaka wa mwisho majini na watu, wa in min shay'in illa 'indana khazainuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Huu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia Bilal, anfiq ya Bilal wa la takhsha min dhil 'arshi iqlala. Toa ewe Bilal, usiogope kuwa eti Allah subhanahu wa ta'ala vya kwake vitaisha, ukaambiwa leo vimeisha. Hakuna, haviishi. Allah subhanahu wa ta'ala hakuna kitu isipokuwa yeye ana hazina zake nyingi sana. Kwa unapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala liyazima almas'ala, omba kwa kukata moja kwa moja, Allahumma ighfirli, Allahumma arhamni, اللهم تب علي، اللهم إني أسألك كذا وكذا، توشا بموانبت الله سبحانه وتعالى إن الله تكوك. فإن الله لا مكره له، أي لا يضطره دعاء ولا غيره إلى فعل شيء. الله سبحانه وتعالى هي دعاء wala chochote kile hakimsukumi yeye katika kufanya jambo. Bila shaka akitaka atalifanya, akitaka atolifanya. Hakuna kinachomsukuma Allah subhanahu wa ta'ala katika kumlazimisha kufanya jambo lolote. Hakuna anayeweza kumlazimisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe muombe Allah subhanahu wa ta'ala, utarajie malipo na utarajie kupata kile unachokiomba kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walimuslimi, na katika riwaya Muslim, وليعظم الرغبة، وليعظم الرغبة بتشديد الظاء، أي يلح في طلب الحاجة أو امتريري katika kuomba anachokiomba، بمعنى awe akariri na kumuomba na kumuomba na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampenda mja kama huyu. Yule mja anayemuomba sana apendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko yule asiyemuomba. Kwa kila ukimuomba zaidi Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada ile uifanye, na Allah subhanahu wa ta'ala ampenda yule anayefanya ibada, anayemwabudu. Kwa uwe waomba sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala huku ukiwa na raghba. Fa inna Allah la yata'azamuhu shay'un a'tahu, أي لا يكبر ولا يعسر عليه. كواني الله سبحانه وتعالى هكونا جامبو أمبارو نكوبوا كوا كيهي أو زيتو كوا كيهي إتي هاويزي ككوبا. هكونا المعنى الإجمالي للحديث، ينهى صلى الله عليه وسلم
عن تعليق طلب المغفرة والرحمة من الله على المشيئة. أكتاز متوم صلى الله عليه وسلم katika mtu kuomba maghfira na rahma kwa Allah subhanahu wa ta'ala, awe ataifunganisha na mashia na matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ya'muru bi'azmi talabi duna ta'liqin, na amrisha anapoomba mtu dua akate katika kuomba dua bila ya kuiweka ikawa imeangikwa kivipi, ukitaka usipotaka, ameweka katikati pale. Na hili jambo kama nilivyoeleza limeenea sana. Na wewe jiangalie leo utaikariri mara ngapi? Siwasoma sahihi. Jiangalie leo leo. Kuna ndugu zako ukikutana na wao, vipi hali, salama, atakuombea. Jambo fulani vipi, umfanikiwa bado? Allah akufanyie wepesi ulifanye. Amin inshallah. Ukisema amin inshallah, hapo usharibu, hapo umeharibu. Wewe sema amin tosha. Sasa hii usikoroge na kusema kuwa tutakutana kesho inshallah, hii ni masala mengine. Mbona umwambie mwanzako tutakutana kesho amin inshallah? Sababu wajua kuwa hii sio nini, sio dua, hani masala mengine, hani masala mengine. ويعلل ذلك بأن تعليق الطلب من الله على المشيئة يشعر بأن الله يثقله شيء من حوائج خلقه أو يضطره شيء إلى قضائها، وهذا خلاف الحق. ناكتو علة نسباب يكتاز متوم صلى الله عليه وسلم جنبهيلي كوكم ومبا الله سبحانه وتعالى وكي ينجيك إلى دعاياكو كتك مشيئة، yani kuwa Allah akitaka alifanye lile jambo, asipotaka asilifanye. Hapa ni kama ndani yake waona kuna uzito fulani kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kukidhi haja za waja wake, au kuna jambo ambalo lamlazimisha Allah subhanahu wa ta'ala kutekeleza haja za waja wake, na hii ni kinyume ya haki. فإنه هو الغني الحميد الفعال لما يريد. الله ni mkwasi aliyetosheleka aliyena kila sifa njema, afanya anachokitaka. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun, haulizi kwa kile anachokifanya kwa kuwa hafanyi chochote isipokuwa kwa hikma, bali wao ndio wataulizwa, viumbe ndio wataulizwa. كما يشعر ذلك بفتور العبد في الطلب واستغنائه عن ربه وهو لا غنى له عن الله طرفة عين. كما في ndani yake kuna ishaar na kuhisi kama mtu amekuwa mchovu katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa ametosheleka na Mola wake mlezi subhanahu wa ta'ala. Na kwa kweli mja hatosheleki na Allah subhanahu, yani hawezi kutosheleka kwa nafsi yake pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, hata kwa upepesi wa macho. Na ndio maana katika adhkar ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith islih li sha'ni kulla ولا تكلني الى نفسي طرفه عين. صاب منادام لو كما اتواجوا انا الله سبحانه وتعالى اجيجمي نفسي yake kwa upepesi wa macho taangamia. Sasa shangana baadhi ya watu ambao tauhidi yao imepungua wakizungumza kwa kujinaki, mimi najiamini bwana naweza. La, wewe huendi isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anachokitaka utakipata, asichokitaka ukipata. Usiseme kuwa mimi namtegemea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Sheikh Ibrahim al-Sheikh rahimahullahu ta'ala alipoulizwa kuhusu tamko hili, mtu kusema kuwa mimi najiamini nafsi yangu, akasema hadha rajulu majnun, mtu anayesema hivi
ana wazimu, liannahu la yastaghni ani Allah tarfata ain, hakuna mtu ambaye ametosheleka kutokana na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala hata kwa upepesi wa macho, awe na adabu katika yale matamshi anayotamka. Wewe ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye anayekupeleka, mtegemee yeye peke yake katika jambo lako. Alhamdulillah. مناسبة الحديث للباب أن فيه النهي عن تعليق طلب المغفرة من الله بالمشيئة وبيان علة ذلك. هفنداني من مكتازو يكفنغنيشا كوومب مغفرة والله سبحانه وتعالى وما تقوى ياك الله سبحانه وتعالى نكبينيشا سبابنا علة يكتاز جنبه. Huo ni makosa, ni makosa jamani, mtu kusema Allahumma ghfirli in shi'ta, Allahumma arhamni in shi'ta, ama kusema jambo fulani ya Rabbi nipe kisha ukasema insha Allah. Makosa ni makosa. Ma yustafadu min alhadith, awwala النهي عن تعليق طلب المطلوب من الله بمشيئته والأمر بإطلاق سؤال الله دون تقييد. أمر يكفنغنشا ماومبي ونقومبا دعاء والله سبحانه وتعالى بلا يكفنغا وكسيما إن شاء الله ومانزكونا مكتازو يكفنغنشا ونشكيومبا والله سبحانه وتعالى kwa matakwa yake kusema Allahumma ghfirli in shi'ta imekatazwa. Kinyume chake ni kuwa umeamrishwa liazima almas'ala, unapoomba kile unachokiomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala usikiweke na vifundo na mipaka kama haya, bali omba tu moja kwa moja. Anapokuombea mwenzako dua sema amin, bas tosha, sema amin tosha, usiyeke baada ya amin insha Allah. Na hii hadithi iko wazi kabisa katika suala hili, wala asije mtu akasema. Kuna mmoja nakumbuka wakati ule asema, mimi kulingana na maoni yangu mimi naona yafaa. Sasa maoni yako wewe haizingatiwi hapa, si maoni yako, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa usiseme kulingana na maoni yangu mimi naona. We nani? Yani we kama nani? Mwanzo aslan hata huelewi maana ya hadithi nini. Ukisema maneno kama hayo huelewi maana ya hadithi nini. We waambiwa Mtume sallama asema, wasema mimi kulingana na maoni yangu nafikiria. Kaa chini uzingatie vizuri maneno ya Mtume sallama, yako wazi kabisa. Nasema hili nalikariri sana kwa sababu mpaka kwa kuna akina mama, na mama mmoja mtu mzima maskini jirani kwetu kule majini, mara ghafla sema nasikia bwana wakataza watu kusema inshallah. Sada la jamaa, yako wapi haya tunazungumza na mtu kusema inshallah, yako wapi? Vipi utakataza watu kusema insha Allah wakati Allah subhanahu wa ta'ala sema wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Kisha wewe waambie watu haifai kusema insha Allah. La, haifai kusema insha Allah katika dua. Umeelewa tofauti sasa? Haifai kusema insha Allah katika nini? Dua. Unapomwomba Allah usiseme insha Allah. Pengine labda Kiswahili ili uelewe maana yake nini, nikasema pale mwanzo kuwa unapoomba dua, tuseme kwa mfano wasema ya Rabbi adkhilni aljanna, ewe Mola wangu mlezi niingize mimi katika pepo yako, niingize peponi. Ukisema insha Allah, au mwenzako akamwambia asallallahu yudkhilaka aljanna, namuomba Allah kuingize wewe peponi, ukasema amin insha Allah, maana yake ni hivi, ni kama wasema amin
insha Allah, ukitaka Allah niingize peponi, usipotaka pepo usiniingize, sina haja nayo. Kwa utakavyo katika zote mbili kwangu ni sawa. Ni sawa kusema hivi? Ni sawa ukiwa utakubali kusema insha Allah katika dua. Kwa usiseme Kiarabu, useme na Kiswahili, kisha uangalie kama maneno yako yako sawa, kwa sababu watu wengine akisema Kiarabu wana nsema sawa kabisa, kwa sababu inakuwa Kiarabu. Ni kama wale akiambiwa nyimbo harama sema lakini za Kiarabu yafaa, eti kwa kuwa ni Kiarabu yafaa, sio? Nyimbo haramu kusikiliza sema lakini hizi za Kiswahili, Kiswahili hizi, na lakini nyimbo za Kiarabu, lugha ya Kiarabu haifai kusikiliza. Unaona, si nyimbo pia? Kwa ikiwa hufai kusema Kiswahili, ewe Mola wangu nisamehe ukitaka, bimaana ukitaka nisamehe, kama utaki msamaha sina haja nao. Nsawa? Si sawa, basi ndio hiyo hiyo. Allahumma ghfirli in shi'ta, Allahumma nas'al Allah an yaghfir lak, amin insha Allah. Maana yake nini? Amin, ukitaka nisamehe, usipotaka usinisamehe, sina haja nao. Ndio maana ikakatazwa. Naeleweka vizuri? Mtakuja kusikia hii audio ikitoka, mtakuja kusikia ni mashahidi. Ndio maana nalikariri, kuna watu hawajui tauhid na hawataki kujua tauhid, wala habari nayo hawana. Alafu walivyoovu watu kubadilisha yale maneno maana yake kabisa, kuwa huyo ankusudia hivi. Ndio maana nakariri mpaka mtu aibike akisema, ankusudia hivi, isikilize mpaka mwisho. Ni katika dua, haifai kusema, haifai hata mkapiga kelele, haifai. Mtume salama amekataza, ni haram, pamoja na kuwa ni jambo ambalo tumelizoea sana sana sana. Hapa hapa tukitoka msikitini sasa hivi, usishangae wewe ukateleza, ukaambiwa na mtu kitu kusema inshallah, ukaombewa kitu kasema inshallah, kwa sababu ni jambo ambalo limezoeleka. Kwa hivyo lahitaji kwetu sisi kutanabahishana, kukumbushana, mpaka tuelewe kuwa hili jambo ni makosa. Tanzihullahi amma la yaliqu bihi, kumtakasa Allah kutokamana na chochote ambacho hakilingani na utukufu wake. Wasaatu fadlihi, na ukunjufu wa fadla zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wakamalu ghinahu wa karamihi wajudihi subhanahu wa ta'ala, na ukamilifu wa ukwasi wake Allah subhanahu wa ta'ala, na ukarimu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Muombe Allah atakupa bwana, muombe, wallahi muombe atakupa. Suleiman alayhi salatu wassalam mara nyingi wataja hii faida, alimuomba Allah akiwa na yaqini kuwa Allah atampa, akasema rabbi ighfirli, akusema insha Allah, rabbi ighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab, akusema insha Allah, ewe Mola wangu nisamehe na unipe ufalme ambao hakutakuja mtu baada yangu atakayeupata ufalme kama huo. Akaelewa maana ismullahil wahhab, mwenye kutoa, Allah subhanahu wa ta'ala, innaka antal wahhab. Allah hapo hapo tena nafaa, yani baada ya kuomba tu, fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukhaan haithu asab, Allah akamdhalilishia upepo au amrisha upepo uende katika upande anaotaka yeye. Suleiman, upepo nenda kulia, wenda kulia, nenda kushoto, wenda kushoto. Upepo ukivuma sana, tulia tulia tulia, taratibu, wasikiza. Washayatin kulla bannain wa ghawas, na mashaitani chini ya amri yake wamjengea anachokitaka, waingia katika bahari wakichukua lulu na vitu vingine vile vya thamani ndani ya bahari, wakimletea
anachokitaka umfanyia kwa amri Allah subhanahu wa ta'ala. Baba akampa ili jambo, ikawa amrisha majini anapotaka. Na ndio maana mwasoma kisa katika suratu An-Naml, qala ifritum min al-jinn ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Aliposema ni nani ataniletea arshi ya Balqis kutoka saba Yemen mpaka Sham, andetee sasa hivi kabla hawajinjia hapa, si kitanda cha mbao cha ninio zenu hizi furniture sio nini, arshi ya Balqis, mfalme Balqis yuko Yemen saba, hakuna jambo la sijui sijui ka parcel sijui kari nini, alete hapa kile arshi sasa hivi hapa. Kwani kumakinika Suleiman mpaka kusema maneno kama ya alayhi salatu wassalam? Namna gani Allah alimsaidishia mambo kwa dua hii aliyoomba? Qala ifritum min al-jinn ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, nipe mimi ruhusa kabla hujasimama hapo arshi kwako. Ukinipa ruhusa kiasi cha wewe kunanyuka hivi utaiona arshi mbele yako hapo. Wa inni alayhi la qawiyyun amin, na mimi nina nguvu tena muaminifu. Yani bi maana vile vito vilivyoko ndani au juu ya ile arshi usifikirie nitangoangoa njiani, aa nitakuletea vile ilivyo. Qala alladhi 'indahu 'ilmun min al-kitab ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Na hapa baadhi ya ulama tafsir wasema aliyesema hivi ni Suleiman mwenyewe, alikuwa ataka kuwa challenge wale, kuonyesha ule uwezo Allah alompa, sababu hakuna atakayekuwa na ilmu zaidi yake pale, yani mtume wa Allah, upepesi wa macho arshi iko pale. Qala hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkur am akfur. Wa hushira li Suleiman junuduhu min aljinni wal insi wat tayr, jeshi lake lina majini, lina watu, lina ndege, namna Allah alivyomfungulia. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala amempa hivi vyote alivyompa alipomwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Takuja wewe una kipi kikubwa? Na tena badala ya maombi ya kuhusu jambo linalofungamana akhira, wengi dunia tu, dunia tu wasau akhira. Sasa hiyo dunia ambayo yote si sawa na ubawa mmoja wa mbu, wacha ubawa mmoja mtu akupe sinia nzima ambao za mbu akwambie kula hizi, utakula? Sasa ikiwa kitu ambacho uzani wake si sawa na ubawa mmoja wa mbu, wewe waona nki kubwa mpaka wasema inshita, ah bwana, omba utakacho Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi atakupa ukiwa na yaqini ndani ya moyo wako, wala usiwe na shaka na hilo, wala usiwe na shaka na hilo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unachokiomba atakupa maadamu una yaqini ndani ya moyo wako na una dhanna nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Jiulize tu kila wakati, fama dhannukum bi rabbil alamin, dhanna yako iko vipi kwa Allah mula mlezi subhanahu wa ta'ala? Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, la yukhlifu Allahu al-mi'ad, ni ahadi ya Allah amekupa, ukimwomba atakupa. Sasa unashaka nini? Unashaka na Allah subhanahu wa ta'ala? La, usiwe na shaka na Allah subhanahu wa ta'ala, wala usimjaribu. Ngoja njaribu niombe nitapata ama sipate. Wewe upati, upati kwa sababu wewe umjaribu Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kama mtu asoma ruqya, ngoja nitizame hii ruqya itafanya kazi ama ifanyi kazi. Haifanyi, si kwa sababu ruqya ifanyi kazi, kwa sababu wewe huna yaqini ndani ya moyo wako, una shaka wewe. Hiyo shaka uliyokuwa nao basi itakupelekea huko. Kwa hivyo liyazima almas'ala, unapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala, muombe usiwe na shaka, kata amin basi tosha. Wewe huwezi kumlazimisha chochote Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakupa subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo ni muhimu sana watu kulifahamu,
hii lafzi tuibadilishe katika vinywa vyetu. Unapoombewa dua kusema amin inshallah, makosa makubwa katika aqida na tauhid ya Muislamu. Usifanye hivyo, na ni utovu wa adabu na Allah subhanahu wa ta'ala. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، استغفرك واتوب إليك، بارك الله فيك.